Mimi nashukuru Western Kenya. Western Kenya nilipotoka hapa jana, nimetembea Busia, nimekuwa Bungoma, nikamalizia hapa Kakamega. Mambo ya public participation, kusupport a united government, na kusema ya kwamba wanaunga wabunge mkono hiyo initiative ya impeachment ya deputy president, watu wa Western wote wamebeba mkono. Naweza kuambia Kenya is a united country. We want peace in this country. Na kama hakuna peace, wengine wanasema tuwele anafanya politicking badala ya kusaidia wafanyikazi. Wewe uwezi kusaidia mfanyikazi pahali iko damu, pahali watu wanapigana, there are no workers, employers will run away. Na sisi tunasema hatutaki fujo. Na kama hatutaki fujo, mtu akileta fujo must be dealt with. Hata kama ni mimi nikileta fujo. Because amani inashinda mtu moja. Peace